niko na mjumbe wa Kiharu mheshimiwa Ndende Nyoro. Manyata oye, harambe, harambe, UDA, wera ni wera, UDA, adwa Manyata, nemo tuye taitua, president wa gatano wa Kenya re, gidemo timo imare tuwa maake matatu, etago watea, Ebu Manyata, raisi watano wa Kenya ni nani? Nitataja machache ya kwanza kama serikali ya Kenya kwanza. Wazee wetu wenye wanapewa pesa ya serikali, tunimesema watakuwa wanapewa pesa yao kabla mshahara ya mbunge kuingia. Na namba 2, tutakuwa tunawatumia kwa simu, wanatolea nyumbani na mpesa. Ya pili, hapa Manyata na Embu na Kenya mzima, day school tunalipa ama aturipi? Si tunalipa school fees. Kenya kwanza serikali tumesema hiyo 4,000 na 5,000 inalipishwa kama fee ya day school. Ni serikali italipa, masomo itakuwa ya bure and free. Kabla Christmas ya hii mwaka ya 2022, Mkenya wote atakuwa na kadi ya NHIF. Ndio akienda hospitali hakuna kulipa bill. Na mwenye hawezi lipa hiyo pesa ya NHIF ni serikali ya Kenya kwanza itakuwa inalipa. Tunakubaliana? Na hawa pia polisi wetu, hawa ni madugu zetu na kaka zetu. Maneno yao tutaangalia tukiangalia mshahara ya wafanyikazi wote wa serikali, so that we professionalize our civil service. Ya mwisho kabisa, Manyata nimetuleta itua. Rais wa gatano ni William Ruto. Mimi nataka niambia huyo mzee tunasidana na yeye, aheshimu mahasura wa Kenya. Kama yeye ananunua suti mpya, awache awachane na watu wa Motumba kabisa. Na nimewaambia kama wao ni wanaume, waguze mtu moja ya Motumba, watajua sisi ni watoto wa Maumau. Ebu tuko pamoja na huyo mzee kwa sababu tunamshida na kura mingi kuliko ile alishindwa na Uhuru Kenyatta. Akikataa uchaguzi na akikataa matokeo, na tunajua atafanya hiyo ndio ana sponsor fake opinion polls, tunamweka kwa huirubare, tumusafirisha mpaka Bodo Express. Watu ya Embu tumeamua, tumeamua fomu ni UDA. Governor Nises, Governor Nises, MCA ni huyu, huyu Juma, huyu Juma. Oye mwanaone soe, Juma wa makadamia. Asante sana. Na sasa ya mwisho, mimi nataka munipatie kijana mwenzangu. Ndio wakati siedi Kirerembe anaenda yeye, na tunaangalia maneno ya serikali tukiwa na yeye. Huyu kijana anaitwa Mokoji. Si Mokoji yako sawa? Mokoji yako sawa? Na Bwana Kosawa, wacha nione kule ya William Ruto ya Embu, kule ya William Ruto, William Ruto, William Ruto. Asanteni sana. Haya, tuko na mheshimiwa Njagua, sema pigieni makofi.